wa Ndenderu David Mwaura anauguza majeraha katika mojawapo ya hospitali katika eneo la Kiambaa. Hii ni baada ya wabunge kadhaa kuzua vurugu kali kuhusu madai ya naibu rais Rigathi Gachagua kwamba mtu mmoja kura moja shilingi moja, wakidai mfumo huo utazua ama utaleta ubaguzi. Wakati huo huo, wabunge wameomba Rigathi Gachagua kuheshimu maoni ya viongozi wengine. The Intergovernmental Budget and Economic Council yenye itapitisha iko under chairmanship ya deputy president. Ukitoka kwa Elbeth unaenda cabinet subcommittees. Chairman wa cabinet subcommittees anaitwa deputy president wa Kenya. Kama mjumbe wa Kiambu nasema hivi, sisi watu ya Kenya lazima tukae na umoja ndio tuweze kuleta maendeleo. CS wengi wamechaguliwa kutoka Mount Kenya region. PS wengi wamechaguliwa kutoka Mount Kenya region. Na zaidi ya hiyo ametupa CEOs, akatupa chairman wa parastatals, na kwa hivyo hatuwezi kuwa tunaenda njia nyingine yoyote ila kusema tutakuwa nyuma ya president wetu kukiwa mchana na kukiwa usiku.